Tutaona kama itapita hayo. Ndio hiyo kama twende ilunguza kama tuingoe na huko na za order tena mnaliba nini? Kuna makamera na ulicho mingi. Twende twende kama huko nini? Eh kaburule. Baba kumola nao. Mbona ongeza ikosa? Kisha njia inaharibika. Nduka njia. Bwana tu. Wengine tuko na kosa kama ndiko wae. Drone ndiko niko na makamera iko na nini. Mwingine njia kuna kitu kile mwana sasa hivi kwa kunyonga. Tuko fasi mwana nitaka mkanya nini. Geuza kwanza kuna nani. Nitaka mumuka. Nikate hii. Jo. Nikata drone na shambuka hapa kuna maparashuti na nini. Mtere ndio kuna nguruma. Sasa laongea. Basi na ngoma kama kanje. Nenda nayo mgini ifike mkevinyonge njoo kama tunaweza kama tunaona kuna tuko na kata park hii tuone ikia kuipitiza tutaona kama itapita hayo ndio kama twende ilunguza kama tuingoe na huko na za order tena mnaliba nini kuna makamera na ulicho mingi twende kama huko nini eh kaburule baba kumola nao Mbona ongeza ikosa? Kisha njia inaharibika. Nduka njia.